Nimekumbuka. Kumbe alikuja. Mimi nimekutana naye leo pale ananiambia anakuja, sema nilikuwa nimetoka. Hivi unadharau hivyo? Yaani wewe ingia kundani, umevaa nguo unajua wewe mwenyewe, ukachukua miguu yako, ukondoka zako. Sisi watu wazima hatuna akili. Ila wewe mwenye akili nzuri, si ndivyo? Aje kwambia akukute ndani. Ananiambia nikute. Imekuwaje? Sasa wewe na yeye alichelewa. Kama. Hivi nikufanye nini wewe? Ni kwa sogea hapo. Hey dada, kwani ni sogea? Gombana kweli? Hamjisikii aibu? Hamuoni kama mnafedhesha familia zenu? Mimi na Lucas tunapendana. Yaani ni yeye tu shobo zake. Lakini wala kaka tu hata shida. Ananipenda mimi atanioa. Hivi wewe unajua mwanao kupenda wewe? Angekuwa nakupenda angekuja pale akapiga hodi, jamani mimi nimekuja. Barua yangu hii nimekuja kuchumbia. Tungevaa vijoa sisi tukasherekea. Kukupenda barabarani? Una akili kweli wewe? Tena kwenye mikorosho? Watu wanaona kweli? Jamani, sikiliza sasa nikwambie. Nenda huko nyumbani. Nakuja huko huko. Mwambie na dada, mwambie dada anakuja. Nije nimalizane na wewe vizuri. Kwa sababu ya aibu, fedha inaanzia kwetu sisi dada zako. Ije kwa wazazi wako, ije na kwa baba yako, aibu. Aibu kubwa. Kijiji kizima kinawasema nyinyi bwana. Mambo gani haya kutena aibu? Dada, yani ah, koma usinijibu mimi. Nenda nyumbani huko. Kwa dada Salma ya kuachia magazini kwa mimi na huyu. Kama ameniambia dada anakuja hapa. Nikamjibu sawa. Yeye kaondoka zake. Mbona alikuwa na dharau eh? Ala, wewe kama umjui. Kama na dharau? Eh. Ni mtu mzuri sio ile ndani. Na huyo mwenzio huko nyumbani mama. Nagombana dada na Amina kila kukicha, yani dharau zimepitiliza. Haya nao endelea huko mtaani umeyasikia kuhusu wadogo zako. Hivi dada uone kama tunatiwa aibu kubwa kuhusu wadogo zetu. Mimi nimesikia sana. Najisikia na nazielewa vizuri sana. Shida ni nini? Kwa nini hawasikii namna hii dada yangu? Yaani sasa hivi mji mzima tunasemwa sisi tabia zao wale ndio wale wale. Na hivi baba yetu alioa wake wangapi ndio kabisa? Tunaonekana sisi wote ndio wale wale jamani. Wewe watu wa tumbo moja kwa wakati mimi na mwanamume mmoja jamani dada uliona wapi? Kwa watu. Kwa watu kwa wajazaliwa kwenye mifupa binadamu. Haki ya Mola pia sisi bani wadogo zangu. Laiti mama angekuwa yuko hai, angekuwa anafanya chafu mama yuko hai anaangalia hivi. Wala sije waache. Hey, na wale wange kanyagwa. Sasa ndio unafikiri tunafanyaje? Mimi nampigia Salma arudi hapa. Mimi mkaje kitimoto yeye mwenzie, tuelewe mwafaka. Hatujui mwanamke anayasumbua yeye kisha. Nani? Yaani nani? Na ni mtoto wa nani hapa kijijini? Na kama yeye ni mgeni, hajauliza kama hawa ni ndugu au sio ndugu? Kwa sababu gani unajua? Jamii itakavyotuchukulia sisi tuonekana ni wapumbavu 100%, kwa sababu sisi ndio dada zao. Au kwa sababu baba yetu ni mmoja mama tofauti na mama wasome kwa wana adabu kiasi hiki. Mbona kwa mipaka? Hao ndio watoto. Wapo kwa ngia kwa mama yake, wanajisikia unyonge kwa wao. Ah, dada, mimi sio bagui wale watoto. Na ndio maana ninakutana na Salma naongea naye kama mdogo wangu nilizaliana mama mmoja. Umenielewa? Na ningekuwa nakubagua mimi singefika hapa. Mimi na wewe tumeshia baba. Tumeshia mama. Tumeshia baba. Lakini kinachoendelea si ni upendo. Kwa nini hawa wasiheshimu na wasiheshimiane? Kwa nini wasipendane mpaka waende kutembea na mwanamume mmoja? Cha kufanya hapa, haitwa Salma, haitwa Amina.
tuwakanye, tuwakalishe, tuwakanye kweli kweli. Jamani, kwani kijana alikuwa ukijana au alikuwa mtoto? Mimi sijasikia. Nikutana na nani na Musa, anamwambia dada, ongea bwana, naona mmepata shemeji, shemeji bora kuliko sisi wanaume hapa kijijini. Kwani nyuma ni hivyo? Yaani mpaka hata vijana wenyewe sasa wanaanza kutuona sisi wote hatuna akili. Kweli? Hata hivyo na hiyo kijana akakosa aibu. Atembea na sina wewe kwa kasi moja. Ndio hapo sasa. Kwani yeye amtongoza Salma, anajua kumtongoza Amina. Aliko uta kijiji kimoja. Yeye hajui. Yaani huyu mwanamume ni kumsambaratisha. Atafute wanawake wengine huko. Kama watu sikia, basi sasa mvulana naye aje hapa chague mtu huyu mmoja. Akisema mchague Amina, Salma anampenda. Akisema mchague Salma, Amina anampenda. Kitakuwaje hapa? Kitakuwa vita inaendelea hapa kwenye familia yetu. Mimi huyu mwanamume namtafuta popote alipo. Yaani nitamfuata nyumba hadi nyumba, nitajua sio anapokaa. Nitaombea baba usiharibie watoto. Tunachotaka sisi utafute watoto wengine wa kike hapa mjini kijijini kibao waachie wadogo zangu. Sitaki. Sitaki kabisa kuharibu wadogo zangu. Jamani. Dada. Wewe ongea na mama bibi. Amina leo nitamfukuzia huko kumwambia mtu ana dada. Mimi nitamtafuta huyo mwanaume popote anapokaa. Yaani nitapita nyumba hadi nyumba, nitajua anapokaa. Nimfuate nikamwambie kitako kwamba wewe bwana wewe wale watoto ni ndugu. Asiye akatuletea balaa hapa. Ndio narudi saa hizi. Yeye hata sijaingia ndani. Ndani wapi? Kwani kuna nini? Ehe, umetoka wapi? Nimetoka kule kwa Tamari. Haya, kuna mshahara huko? Ah. Haya. Leo dada yako kwambia dada yako. Ah, nimekumbuka. Kumbe alikuja. Mimi nimekutana naye leo pale, ananiambia anakuja, sema nilikuwa nimetoka. Wewe unadharau hivyo? Yaani uingia ku ndani, umevaa nguo ya jua wewe mwenyewe, ukachukua miguu yako, huya ukondoka zako. Sisi watu wazima hatuna akili. Ila wewe mwenye akili nzuri, si ndivyo? Aje akwambia akukute nyumbani. Aliniambia nikute. Imekuwaje? Sasa wewe na yeye alichelewa. Salma. Hivi nikufanye nini wewe? Sema kwa sogea hapo. Hey dada, kwani nikusogea? Sana huyu. Yaani ulale koko ule koko. Mbona kunisumbua hivi? Sasa mimi zaji ya miti bwana. Hata wacha hana kidogo. Amina. Hebu sikia demu zangu. Hapo mzee kwa hiyo msikie ndio mchukambie. Najua sisi tumezaliwa wanawake wanne. Ndio. Ndio la kwa kwanza. Mimi ndio kwa pili, kwa Salma wa nyuma. Kila jambo linapokuja lazima nijue. Si ndio? Ninaweza kana bila Salma kumbania mwanamume mmoja. Dada. Mimi na Salma tumeshia bwana. Bila, bila da Salma mimi naendelea kwa mapenzi yangu. Amina. Wewe mnaishi kwa mapenzi nini? Tamazoe mimi na ye mimi shafuta namba zake mwambie afute zangu hata nikifa mwambie ni asije msibali kwangu mapenzi shakuwa vita amani na yeye tena sitaki nimeshasahau yalopita alipanga kunipotezea wakati